Matembele brandi mtu anong'ona siri zangu, kila wimbi likigusa moyo wangu. Rola ni pumzi, ni chembe ya damu yangu. Moyo wa kupenda haujui mwisho wangu. Matembele brandi, asiri hachi asiri. Za asubuhi Lola. Safi, naambia. Safi, umeamkaje? Nikajua mimi leo nitakuwa wa kwanza. Kumbe kuna wengine wameniwahi bwana. Lola, mimi hata ukiwa wa mwisho, mimi nakuona kwangu wa kwanza. Na hata wakija wengine 100, kwangu mimi wewe ndo wa kwanza. Na ni kipi kinachokufanya unione wa kwanza kila siku? Ni huo urembo wako. Vipi? Samaki nitapata? Leo umekuwa na bahati mbaya kweli. Sijafanikiwa kutoka na samaki. Ila sio mbaya. Kuna rafiki yangu pale katoa. Kwa hiyo nitazungumza naye, atakuzia kwa bei nzuri tu kama nawe kuuziaga mimi. Basi sawa. Lola, samahani. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa nini hutaki kupenda? Na kwa nini unipendi? Mimi nakupenda sana. Ila nina hofu ya kukuambukiza maradhi. Niliambukizwa toka nikiwa tumboni kwa mama yangu. Na nameza dawa kila siku. Hivyo sitaki kukuumiza. Lola, ni maradhi gani unayozungumzia? Nimeasilika. Pole sana Lola. Una miaka zaidi ya 20, umeishi ukimeza dawa. Kwangu mimi ni ujasiri na sio hofu. Asili yangu na tabia yangu mimi nikimpenda mtu huwa napenda kweli. Mimi nipo tayari kukuoa. Na nipo tayari kuishi na wewe. Mimi nakupenda sana. Matembele blandi mtona naona siri zangu, kila wimbi likigusa moyo wangu. Rola ni pumzi, ni chembe ya damu yangu. Moyo wa kupenda haujui mwisho wangu. Matembele mume wangu. Hivyo vitu umevitoa wapi na uliniambia kuwa huna hela? Mke wangu, basi ungenipokea kwanza. Sawa. Nimekutana na Makanzo. Kulikuwa na kipande changu cha pesa nilikuwa namdai.
Kwa hiyo tulifanya kazi fulani hivi, akawa ananipiga chenga. Leo nikambana, nimemtaiti nganganga mke wangu. Hajachomoka leo. Kanipatia pesa, kwa hiyo nikaona sio mbaya nikakuchukulia hivi vitu kidogo. Unaona hii simu kangu Hii simu ameweka bondi. Kuna herangu kidogo akinimalizia anamrejeshia. Kwa tafadhali mkangu, usije ukampatia hii simu kabla hajanimalizia pesa yangu. Moze, hivi unahisi mimi sikujui Moze, nimekaa na wewe mwaka mmoja sasa. Hivyo basi najua fika tabia yako. Hivyo vitu Moze umeiba. Sasa hivyo vitu sitaki viingie ndani. Nimemaliza. Matembele upepo wa mtoni unanongona siri zangu, kila wimbi likigusa moyo wangu. Rola ni pumzi, ni chembe ya damu yangu, moyo wa kupenda haujui mwisho wangu. Matembele brandi, hasiri hachi asiri, na ikuzikwa wote kwa kabuli. Matembele, kuhusu lile swala tuliongea asubuhi, mimi nimekubali kuolewa na wewe. Ila kuna kitu nilikuwa naomba nikuombe kama hautojali. Sawa, kuna shida. Kitu gani hicho? Nilikuwa naomba unitoe kwenye haya mazingira, unipeleke sehemu ya mbali kidogo, ili nisipate mtu akanihukumu. Naogopa lawama, Matembele. Lola, sijui mimi niseme akili yangu na akili yako zinawasiliana. Maana mimi toka asubuhi tulivyoondoka nilikuwa nawaza mimi nakushawishi vipi inaweze kutoa eneo hili kupeleka eneo lingine. Maana hata mimi huku Tanga nilikuja kujitafuta tu. Kwa hiyo hapa natamani sana nielekee Dar es Salaam nikaanze maisha mapya. Sasa mawazo yangu mimi nakushawishi vipi? Afu umekuja na jibu langu hata siku haijapinduka, maskini ya Mungu. Hivi wewe ni mtu wapi aso? Maana mimi toka nimeanza kukuona na kuona fomu mtu bahari. Lola, mimi mtu wa Msoelo. Nyumbani kwetu Morogoro. Sawa, Matembele wa Msoelo. Ngoja mimi nikuache. Utafuta hela ya nauli ya kwenda kwenye jiji la raha. Sawa, hakuna shida. Bye. Ila ukipata muda saa mbili nitembelee basi. Saa 2 ya usiku. Sawa, bye. Matembele blandi, mtona naona siri zangu, kila wimbi likigusa moyo wangu. Rola ni pumzi, ni chembe ya damu yangu, moyo wa kupenda haujui mwisho wangu. Hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Wewe ni binadamu gani ambao juhudi zote ninazozionyesha uzioni? Maila, niwe na kazi unagubu, nisiwe na kazi unagubu, niwahi kurudi nyumbani ni gubu, nichelewe kurudi unagubu, hata nikikuletea kitu unagubu, na nisipokuletea unagubu pia. Wewe unahitaji nini kwangu? Kama unataka roho yangu basi ichukue.
unachukua roho yangu ili au unataka furaha yako ni kusikia kwamba mimi nakosa? Maana inaonyesha kabisa katika vitu vyako vyote, katika muda wako wote nilioishi na mimi. Sikia. Kama hamna cha maana ninachokifanya kwako, endelea kuwa na gubu lako na utakula gubu lako hiyo hiyo. Mienendo yako dhahiri unanidaririsha, fanya hima ubadilike, kuiba, kukaba, kucheza kamali, ni tabia nisolizishwa, fanya hima ubadilike, aibu ya kwanza, kunyimwa aibu ya pili, kutangazwa aibu ya tatu. Sitaki uzeheni niishi maisha ya kuomba. Tabia, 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 tabia. Bahari imenivusha ndoto, lakini moyo unawaka moto moto. Dunia tunapita, kila kitu kitabakia. Binadamu mchanga. We Fatma, njoo. Vipi Kalinji? Nasemaje? Yaani huko nilipotoka nimestesika vibaya mno. Sijui unanielewa? Mimi labda nisiongee mengi sana. Yaani mimi nimekuja hapa na jambo hili na jambo moja. Kwanza nikuulize swali. Wewe, mimi nimekuita nyumbani uje, alafu umekataa kuja. Manake nini? Una nidhamu? Umenidharau au vipi? Matembele. Naam Lola. Jana nilikwambia nakuja lakini sijaje. Kuna majukumu yalikuwa yamenibana. Ila leo nimekuja kusahihisha makosa yangu. Naomba unisamehe kwa hilo. Lola, mimi wewe nishakusamehe kabla ya kuniomba msamaha. Kitendo cha wewe kuja nimeshakusamehe tayari. Maana hasira vyote vimeshaniisha. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe. Kitu gani hicho unataka niombe? Usinichukulie vibaya lakini Kalinje, unajua fika kabisa hapa ni biashara ya watu. Sasa wewe unanihitaji, unajua kabisa fika muda bado ya kutoka hapa kazini. Haya, nikitoka bado muda. Bosi akija kuniachisha kazi na kuwaje? Wewe vipi wewe? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Umeona ninavyozungumza hapa mimi? Yaani mimi nataka wewe nikitoka hapa, nikishafika nyumbani nakupa nusu saa, sio dakika, nakupa nusu saa. Sijui ushanielewa vizuri? Wewe ushafika nyumbani. Yaani nikifika pale, wewe baada ya nusu saa, yaani kabla ya nusu saa, yaani dakika 29 nje,
ushafika nyumbani, na usipokuja ujue kabisa umeachika. Basi sawa, lakini nivumilie basi hata muda wa kufunga. Nikifunga tu nakuja. Zahedi, yongee. Mimi naondoka, siongei tena, na usipokuja chukua raba, usije kwangu tena. Fanya hima ubadilike, kuomba aibu ya kwanza, kunyimwa aibu ya pili, kutangazwa aibu ya tatu. Sitaki uzeheni nishi maisha ya kuwaomba. Tabia, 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 tabia. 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 Bahari imenivusha ndoto, lakini moyo unawaka moto. Nilikuwa naomba unitoe kiu ambayo imenibana kwa muda mrefu. Sina mwingine wa kumwambia hisia zangu zaidi yako, na wewe ndio unayejua madhaifu yangu. Sawa, mna shida, ila Lola, kabla ya kukata kiu, na mimi nilikuwa natamani unijue upande wangu wa pili. Upande wa pili? Ndio. Unamaanisha nini? Mbali na maisha ya kuniona baharini na mvua, mimi ni msanii, naimba mziki. Mwimba mziki? Kumbe nipo na msanii afu sijui. Ngoja nikuimbie. Aya, niimbie msanii wangu. Kalende, nimekuja tu haraka haraka kuja kusikiliza, lakini kuja sinifunge biashara ya watu. Safi sana mamkali, mampenzi. Mimi hapo tu ndo ninakokubali wewe. Mimi bwana mampenzi, nisipoteze muda. Si unanielewa vizuri? Mimi mwenzio nimekaa, nimefikiria, nimesungusi katika halmashauri ya kichwa changu. Mwenyewe unaelewa, mi kazi zangu hizi za fotografa sasa hivi zimekata. Yaani kitendo cha mwezi mmoja kupata kazi mara moja, sio kweli, dharau. Afu mimi fotografa mkubwa, sijui unanielewa vizuri, kuna kidudu mtu. Sasa kulingana na maisha ambayo sisi tunayoishi, nikaona hata huyu mama mtu mimi nimbadilishie biashara, nimbadilishie kazi. Wajua ile kazi unayofanya wewe mama ntilie, ile mimi bado sijaiafiki. Haiwezekani kuanzia asubuhi mpaka usiku mida hii wewe upate shilingi 3,000. Hatujavaa katika 3,000 hiyo, hatujalipa kodi. Sijui unanielewa vizuri ninachokizungumza mama mtu. Kwa hiyo
Mimi nimeona mtu ngoja nimbadilishia idea ya kazi, kwa sababu mpaka sasa hivi kulingana na kazi zangu zilivyokata, mimi nakutegemea wewe kwenye maisha yetu. Alafu mimi nataka nikutue wewe mzigo, naona kama nimekupa mzigo mzito ujue. Sawa Fatuma? Sawa, nimekuelewa. Kweli kazi gani? That is a good question. You know what I'm saying, what I'm talking about. Mimi bwana mampenzi, nimekuchagulia wewe kazi ya kujiuza.